kutokana na zile consequences za Facebook ikashindikana kujenga makumbusho kipindi cha utawala wa Wajerumani. Kwa hiyo makumbusho ikaja yakajengwa kipindi cha utawala wa Uingereza. Uingereza waliendelea na wazo hilo, na kipindi cha utawala wao makumbusho ya kwanza ndio ilijengwa hapa Tanganyika mwaka 1938 mpaka mwaka 1939, na ikafunguliwa rasmi mwaka 1940 makumbusho ya kwanza hapa.